Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ya mambo vipi, na tumaini ni mzima wa afya, na leo ni siku nyingine tena tunakuletea taarifa pendwa kabisa ambazo zinahusu michezo. Lakini leo tutadili na matokeo ambayo yameweza kupatikana katika michezo ya leo ambayo imeweza kupigwa katika viwanja tofauti tofauti. Lakini sisi tunachohitaji wewe ni kuendelea kusubscribe channel yetu, lakini pia kubonyeza kikengele ambacho kitaweza kukufanya kila taarifa ambayo tutaweza kuachia katika channel yako pendwa kabisa ya One More News, basi utaweza kuipata kwa wakati sahihi. Endelea kutufuatilia na sisi tutaendelea kukushushia habari pendwa kabisa ambazo zinahusu michezo na taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kupatikana kwa haraka sana, na sisi tutakuwa tunashusha katika channel yako hii hapa ya One More News. Na kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutokea leo ni matokeo bora kabisa ambayo yameweza kupatikana kwa michezo hii ambayo imeweza kupigwa hii leo katika timu ambazo zimeweza kucheza na viwanja tofauti tofauti, na kitu ambacho kina